Mwanamume mwenye umri wa miaka 40 amekamatwa na maafisa wa usalama mjini Nakuru kwa madai ya kumuua mkewe usiku wa kuamkia leo kwa kumdunga kisu nyumbani kwao eneo la Afraha, Nakuru Mashariki. Kulingana na bawabu, wawili hao walikuwa na mzozo wa kinyumbani ambao unakisiwa kuchangia mauaji. Mwanamume huyo anayefahamika kama Paul Ochieng alijaribu kutoroka kwa kuruka kutoka orofa ya 4. Hata hivyo maafisa wa usalama walimkamata na hivi sasa anatibiwa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru. There was a family dispute between two families here. The family of Paul Ochieng, who is the suspect in this case, had a family dispute with the wife. The wife is Jerry Kamande, age 20 years. She was stabbed on the left side of the chest and she died on the spot. The suspect tried to jump from the fourth floor so that to commit suicide, but he was rescued with injuries on the legs, and he also has been escorted to PGH hospital for treatment.